Welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni kuku wa nazi ama chicken curry. Resipi nzuri sana, natumai mtaipenda sana. Na hapa niko na pilipili ya malimau. Pia niko na resipi yake tayari YouTube hii. Na hii pilipili naiuza kama uko United States, state yote vile. Unaweza kupata hii pilipili kutoka kwangu. Unani inbox, nitakupatia details zote ya kupata hii pilipili. Yani hapa ni utamu kwenda mbele. Safisha kuku wako vizuri na umkatekate kama hivi, alafu utamkausha maji kabisa, utaweka garlic and ginger paste na utaweka spices zako hapo, garam masala, binzari zako hapo, utaweka na yogurt kijiko kimoja cha mezani, utamchanganya vizuri ili akolee spices na kumfinika kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa unakuja sasa unaweka mafuta katika sufuria yako na unaanza kumchoma kuku wako kama hivi. Pande zote mbili dakika 10. Baada ya hapo sasa ile mafuta unaweka kitunguu kama hivi, unaweka pilipili kama unapenda na unaweka hizi bay leaves zako kama hivi. Unaweka tena na kitunguu thomu na tangawizi mbichi hapo. Unavipika kwa muda dakika 1. Baada ya dakika 1 unakuja unaweka tena spices zako zile zile tena hapo. Unakoroga vizuri, zinaiva kwa dakika 1, alafu unakuja unaweka nyanya yako ulioikatakata ama ulioisaga. Alafu unaweka chumvi, unakoroga vizuri kama hivi. Alafu sasa unaweka kuku wako tena na unaweka na nazi kama hivi. Mimi hapa nimetumia kupu nusu kama hilo. Alafu unaweka na maji na unaweka na hoho zako na unafinika ili viweze kuiva. Baada ya dakika 5 hivi unakuja kufungua na kupenduza kuku wako kama hivi. Alafu unamfinika tena kwa muda wa dakika zingine kama 3-4 hivi ili aweze kukauka maji vizuri na kuwa regirigi kama hivi. Alafu andaa kuku wako katika sahani na enjoy.